Indeed, Shafi is a culprit. We appeal to the Cabinet Secretary of Internal Security, Mr. Matiangi, and the Inspector General of the Police, Mr. Hillary, to bring our boy back safe and sound. And if there is any accusation against him, let the rule of law take its place and let him be brought before the court. That's all. Ndugu watoto ya baba yangu madogo. Paka sahi bado lala mzuri. Siku juzi naleta mahakama nasame mimi hiko. Kama anatoka malango ya mahakama tena nashika. Kesi ya naisha serikali naomba kijana mahali napeleka mwambie. Kama anaua mwambie. Watoto hana kazi, hana mkoso. Mama yake hata ndio hii. Babi? Usafir. Mama yake ndio hii. Mama anasaidianga. Watoto kama babu, kidogo anakufa baba yake. Yao ya kwanza tena, watoto ya kwanza. Hii mama anasaidianga. Hiko boroko ya gari. Nasikia? Boroko ya gari. Hakuna ajui serikali, mambo ya serikali ajui. Mama yake ndio hii, sasa serikali naomba kijana mahali na beleka mwambie. Kama anaoa mwambie. Ya? Tafadhali arudie kama hiko, rudie. Mama yake iko mpaka siku ile kijana lalete Garissa mpaka saa hii sisi hawezi lala. Hawezi lala. Naomba serikali mpaka hata Uhuru naomba. Mpaka Uhuru, mpaka Ruto, mpaka Raila yote naomba. Watoto narudishe tafadhali. Anaomba sana. Sisi na kufa karibu alali at akuli paka sahi watoto kidogo anashika bila makosa paka sahi hata roho yake hakuna kuongea hakuna watoto kama hiko hakuna tafadhali serikali naomba mara kumi serikali naomba tafadhali watoto kama anakufa mwambie. Kama bado kufa rudie.